Haumjali maza hata kipigo pokea simu, ukijipata tu viwanja uswahili mwingi na stimu. Story ambazo watu wengi hawafahamu ni kwamba imechukua muda mrefu sana wewe kuaminika kuanza kufanya muziki. Mistari yangu tofauti na ya wengine, yani nimetumwa kama nabii. Jina Fasihi nimetumwa kama mkombozi. Zaidi ya nabii na nina karma ya uongozi. Baada ya mazungumzo ya siku nyingi sana pale Point FM kwenye kipindi cha Talk of the Town, leo tena tunaye mwanetu kabisa anafahamika kama Covid Fasihi. Ukimwita mwana wa Komba utakoja kosea. Vingi zaidi ambavyo tunazungumza kuhusiana na muziki wake, lakini tangu pale ambapo amefika Point FM hadi leo, anaonaje namna ambavyo kazi zake zimekuwa zikienda. Tuko naye leo. Mimi naitwa Sifali. Asante kwa ambaye unafuatilia Point FM, asante kwa ambaye unaisikiliza 96.5 Covid Fasihi. Ya. Vipi bro? Mambo vipi? Poa harakati. Hapa shwari kabisa. Covid Fasihi bado ni jina ambalo limeendelea kuwa gumzo kwa watu wengi sana, wanajiuliza kwamba kwa nini Covid? Jana pia nimeona maoni kwenye ukurasa wa TikTok watu wakijiuliza kuhusiana na hilo. Bado linaleta utata au kwa nini hasa unadhani imekuwa gumzo kwa watu wengi kufahamu? Naweza sema imekuwa gumzo kwa namna ninavyoichukulia. Unajua Ya, lakini hili jina nilipachikwa na Masera, yani kwamba walichukua kwa upande wa hatari, kwamba huyu jamani hatari kama kirusi. Na ukija kuangalia kwamba muziki wangu nilianza kipindi cha corona, ya hip hop, nikaigundua kipindi cha corona na ndio maana wakaniita Covid Fasihi. Lakini ukiangalia nowadays, kutokana na heshima ya hip hop, naitwa Fasihi Asili, na ndio jina ambalo wengi wananijua baadhi, lakini still bado mwenyewe kitu hata nikichana nini nitasema tu Covid Fasihi, lazima hao wana usiwatelekeze. Kwa hiyo ananiita mimi Covid kwa uhatari wa hip hop, last MC ya. Covid ni namna ambavyo wimbi lilikuja likawa gumzo sana. Fasihi tunafahamu ni tanzo ya sanaa. Kwenye fasihi pia kuna vitu vingi sana ambavyo viko mle ndani, tukiachana tu na uimbaji. Nini hasa kingine ambacho Covid anacho hasa ukilinganisha na jina lako la Fasihi? Kama Fasihi yenyewe. Ya, Fasihi ndo mimi sasa. Ya, unavyozungumzia Fasihi kama umesoma ndo umenisoma mimi. Ya, mimi ni Fasihi yenyewe sasa. Kwa nini wewe ni Fasihi yenyewe na wewe ndo Covid ambaye una hatari zaidi kwenye muziki? Shakwambia Covid ni Masera. Mimi ni Fasihi Asili kutokana na the way na right ya kutokana na the way na right, kwa sababu mistari yangu tofauti na ya wengine. Ya, mimi inabidi ukae tafakari au sikilizi kama unasikiliza taarabu ya. Nyumbani tunafahamu kwamba ni familia ambayo inafanya muziki. Wewe pia unafanya muziki. Lakini kwenye story ambazo watu wengi hawafahamu ni kwamba imechukua muda mrefu sana wewe kuaminika kuanza kufanya muziki hata kama ulikuwa unafahamu muziki. Kwa nini nyumbani hawakutaka uanze na wewe kipindi ambacho uko shule, kipindi ambacho unakuwa uwe rasmi kwenye muziki wakati unaendelea na shule? Kitu cha kwanza wameangalia maisha yangu kwa ujumla. Ya, na hamna mzazi ambaye anamuombea mtoto wake kitu kibaya. Ya, kwa mtazamo wa sasa hivi kweli huenda muziki unanilipa sawa, lakini elimu ni kitu cha muhimu. Ya, kwa hiyo waliangalia ni kwamba muziki hupo tu, ila elimu ikipita ndo shapita. Kwa hiyo bora nifanye elimu, baadaye nitakuja kufanya muziki. Kwa sasa tumefika wakati mwafaka wa kufanya muziki au tumechelewa kuanza muziki? Mimi sijawahi kuchelewa kwenye muziki. Bora nichelewe kula. Ya, bora nichelewe kula kuliko kuchelewa muziki ndugu yangu. Basi sawa. Kwenye challenge ambazo umekuwa ukifanya, freestyle ambazo umekuwa ukifanya, jana pia nilibahatika kuona moja kati ya kurasa ambazo ulikuwa ukishiriki majukwaa ya hip hop, Mwafrika ukawa ni wewe peke yako, wote wakawa ni wazungu. Ilikupa taswira gani na nini hasa kilikufanya wewe ukapata nafasi kule, ile hali bado hujaanza kurekodi nyimbo, bado hujajulikana, ile nafasi ambayo inaweza ikakufanya uwe pale? Watu wengi sana wanapenda the way na flow yangu na uchezaji wangu wa beat. Nazingatia nguzo 5 za hip hop. Kwa hiyo hata kama nikichana lugha ambayo waelewi, lakini flow yangu bado wazungu wana type moto, yani kwamba ni fire. Ya, wenyewe waliamua kunipa, unajua kila sehemu ninavyoenda wananipa majina yao. Siku moja nimeingia na jina langu la Covid kwenye live moja hivi, cypher moja ya wazungu wakaamua kushauriana kuniita Black Tornado, yani kimbunga cha Afrika. Ya, kimbunga cheusi ni hatari. Ya, lakini jina pia lilikuwa nimelichukulia, lakini sio kiuzito. Sasa end of the day tukaja kukaa kwenye kikundi. Mzee wangu mwenyewe alikuwa anapenda kuniita Fasihi, lakini baadaye tumekaa tukashauriana na kwenye live ya Jay wa Ladha
Ya pale nimefunzwa mengi sana, basi wakaamua kuniita Fasihi Asili, na ndio jina lililotoka kutokana na bars zangu. Okay. Yeah. Kwani sasa tunapewa majina ambayo yanaendana na vitu tu vya kijiografia? Tunaona kuna COVID, tunaona kuna Fasihi hapo, tunaona kuna Kimbunga, Black Tornado. Yaani kwa nini watu wengi wanabezi huko zaidi kuliko majina ambayo yanaendana na vitu vingine? Uhatari, dangerous. Yaani ukikutana na mimi umekutana na hatari. Yeah. Yaani ukikutana na mimi ni hatari. Ndio maana hata majina yako lazima. Sasa na mtu anavyojiita toxic, disaster. Kwa nini disaster? Hiyo ndio hip hop yenyewe. Hiyo ndio hip hop sasa. Okay. Hatari. Yeah. Basi safi. Umezungumza kwa ukubwa sana kwamba namna ambavyo unaandika, namna ambavyo flow nayo. Kwenye hip hop kuna nguzo 5 ama misingi ya hip hop pia ambayo watu wanaizingatia, ikiwemo kugani na vitu kama hivyo. Ni msingi upi ambao COVID Fasihi anauishi zaidi na hata sasa pia anaweza akaufanya? Yote. Hakuna msingi ambao nauacha kwenye hip hop, nguzo zote. Okay, nguzo zote 5. Maybe labda kwenye DJ kwa sababu nani, lakini MC nini, break dancers naweza nika yani nika rap huku napiga zile, unajua mambo kina Snoop Dogg ile ya break dancer tunaondoka ya. Okay, sawa. Mwana wa Komba ni ndugu yetu pia. Ukitazama namna ambavyo sanaa wametoka nayo mpaka pale ilipofika. Komba pia yule ambaye alikuwa anaimbia Chama cha Mapinduzi, naye pia ni ukoo huo. Na wewe umekuja sasa kwenye muziki. Unaona kama unaweza kuchukua ile nafasi ambayo walikuwepo nao, au kina Komba kwa sasa wakuache kwanza upambanie? Mimi nimekuja kutimiza. Yaani nimetumwa kama nabii. Jina Fasihi nimetumwa kama mkombozi. Zaidi ya nabii na nina karma ya uongozi. Ukihitaji hii funga sari utoe chozi. Vina sana. Yeah. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mimi nimekuja kuitimiza. Yaani wale wote walikuwa hawajafikisha. Yaani kama wanapanda mlima bado hawajagusa ile seluji nyeupe. Nini ambacho kinafanya mpaka useme bado hawajafikisha? Ni kwamba wengi wameacha na wengi kama hivyo. Ya kufanya kama mzee wangu, unaona wengi wameacha muziki. Okay. Kutokana na situation mbalimbali ambazo wamepitia, lakini mimi nakuja kutimiza. Ya nimetumwa kama mkombozi. Okay. Kwa kumalizia Fasihi. Okay. Basi sawa. Kwenye story ambazo mwanetu COVID anatujuza ametumwa kama mkombozi, nilibahatika kufuatilia pia baadhi ya kazi zake, ikiwemo Asili, ikiwemo pia story ya mama ambayo alikuja nayo pale Point FM, tukamsikia kwa ukubwa sana. Nje na hizi storytelling ambazo umekuepo nazo, tunafanya muziki wa aina gani hasa ambao hata mtu akiusikia tunaweza tukaondoka kwenye dhana ya kwamba muziki wa hip hop sasa hivi umebezi kwenye biashara mno, wanasahau kwamba muziki nje ya burudani unatakiwa kuelimisha jamii? Maswali yote ambayo ulikuwa unani target nimeajibu before. Ndio nakwambia ni Fasihi. Okay. Nimekwambia nimekuja kama mkombozi. Unapokuambia nimekuja kama mkombozi, na maanisha kwamba nimekuja kuwakomboa watu kwenye dhana ya burudani. Okay. Ya kwa sababu ukiangalia hip hop kama hip hop, chimbuko lake alijatoka kwenye burudani. Imetoka kwenye kitu cha uhalisia. Japo ni burudani hipo, lakini imetokana kwenye kitu cha uhalisia. Ya watu walikuwa wanapigania haki zao, ukweli. Sasa kwa nini niweke kwenye nani? Kwenye burudani. Yaani nianze kuimba vitu ambavyo sikashifu, kwa sababu kila mtu ana nani yake, unajua ana mchango wake, lakini mimi kwangu hii naona kama imenipita na naiacha nipite. Ndio maana hata kama mtu akija anapigo za battles nini, sipo. So vitu vyangu kwa sababu hata kama tukikaa kila mtu akashusha bar zake, hiyo ni battle pia. Sielewa. Watu wanajua battle ni kuchanana. Sasa kama sisi wana hip hop tunachanana, tunaanza kuambiana umevaa sijui nini, taarabu itafanyaje? Okay. Tunaingilia muziki. Tunaingilia muziki ya watu. Kwa hiyo sio hip hop na huo sio ukombozi. Na Fasihi kutokana na jina langu siwezi nikawa kwenye namna hiyo. Unaona? Okay. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuonesha, unakaa, onesha bars. Shusha, tuone flow zako vipi, miondoko yako. Yes. Okay, tungekuwa studio tungekukabidhi midundo mingi sana, lakini kwa kuwa tuko hapa sehemu ambayo tunapigia story siku ya leo, wacha tukupe hata dakika moja utupe kati ya zile storytelling ambazo unazo kali kabisa, ambayo unahisi siku ya leo mtu akitazama kupitia Point Digital anaweza kaamini kile ambacho umesema. Wewe ni COVID, wewe ni Fasihi yenyewe. Mike hii hapa nakukabidhi. Sio? Yeah. Pombe na nasa, matusi na mtukanaji, ushavunja vitasa mpaka heshima haikuhitaji. Uko side blow, side difa zaidi ya kiblo, shiki somo, kichwani mambo mengi sio tija, ujuaji mwingi, paka wazee wakupe elimu, unajisifu kwa utundu kevanti cocktail na ndimu. Haumjali maza hata kipigo pokea simu, ukijipata tu viwanja uswahili mwingi na stimu,
Elimu safi haikupita kwa moto kama adhabu. Umenizidi mani paka kwenye kazi hauna adabu. Jiandae kuna kifo muumini twaki swawabu. Ni masikitiko ushavunja dimiko kuskepu tabu. Unajiita nani? Hacha ganja gangster jina gani? Rastamani unakula dinyama kazombi fulani. Umeshika sana matusi zaidi ya Kurani. Wema kwako ni nuksi, unajiita mjusi fani. Unapoambiwa usisubutu wewe unadea. Wakikufuata waumini hate life is no fair. Umeshika sana mahali pa kuogelea, shika blow maana kuna siku hautongea. Usijite mjanja maana dhuruma haivuti mkwanja. Walikuwepo zaidi yako leo amezikwa. Shtuka blow, napoteza wino mwingi kwa ajili yako. Najua hipo siku wewe utakufa. Ushapoteza sifa mpaka kweni ni ahibu. Unakopa na una madeni hali kwamba humwasibu. Change blow, mke mwema ni adimu. Limao kubwa kwa umbo, laza kari upewa ndimu. Sikia, umeshindwa kuiongoza akili. Umetupwa mwamvuli, hazi nazifu umeikatili. Mahali pa kuvaa nguo zako ujastiri. Change blow, weza imechange na hauna akili. Fasia siri mwana wa Komba. Noma ni kubwa sana. Fasia siri mwana wa Komba ndo huyo ambaye umeweza kumtazama. Bila shaka umeona kile ambacho ni mwendelezo wa kile ambacho alikifanya na bado anaendelea kukifanya. Sasa kwenye hicho ambacho umekifanya pia mimi nitoe big up na shout out kubwa sana. Tufahamu mpango ambao Fasia siri anao baada ya kuwa kwenye kuimba huko vizuri, bado tunapata nafasi ya kushinda hata na wakongwe ama kutazama nyenzo zao, na sisi pia tunazifanya kwa ukubwa. Tuna mpango gani ambao umesalia ili tupate kazi watu waendelee kuzisikiliza? Mpango ambao upo hapa sasa ni recordings, ni kurekodi kwa sababu ni anishaanza hiyo project. Kwa hiyo mtegemee kuna Yariomo ambayo ngoma zangu zinakuja natoa kama 3. Kuna 1972, kuna ngoma moja inaitwa Asili, kuna ngoma nyingine inaitwa The Blood of Krista. Hizo ngoma zipo na rekodi. Tunaanza kuzipokea lini? Kutoka na mambo ni muda na unajua tena issue ya cash. Lakini soon as possible ngoma itakuwepo na nitakuja kuitambulisha na mtasikia kazi ya mdogo wenu, kazi ya kaka yenu, kazi ya kijana wenu na kazi ya mwenenu pia. Okay, basi sawa. Leo tulikuwa tunapiga story na Covid Fasi. Ukimuita Fasia siri utakoja kosea, na ndivyo ambavyo tunakamilisha siku ya leo. Kikubwa tusubiri kazi itoke, tuone namna ambavyo atakuja, tukazipokee, kila kitu kiweze kukaa vile ambavyo. Hii ni Point FM 96.5. Mimi naitwa Sifali. Nyuma ya kamera yuko Ailini Mtei. Endelea kusalia na sisi, tufuate kwenye mitandao yote ya kijamii kama Point FM TZ, utakuwa umetisha zaidi.